Kwamba polisi wamepiga kambi katika shule ya upili ya Sigalame eneo la Funyula, kaunti ya Busia baada ya moto kuteketeza mabweni mawili katika shule hiyo jana usiku. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika, lakini polisi wanashuku kuwa moto huo ulianzishwa na mtu makusudi. Hiki ni kisa cha tano cha moto kutokea katika shule hiyo ambayo ilikuwa tu imefunguliwa tena. Shadra Kareria na mengi zaidi. Wanafunzi katika shule ya upili ya Sigalame iliyoko katika kaunti ya Nairobi usiku wa jana waliteketeza bweni la shule hiyo baada ya kufanya mgomo ambao bado haujabainika chanzo chake. Aidha, maafisa wa polisi wa kituo cha Kamukunji wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha mgomo huo. Shule hiyo imefanya migomo mara tano mtawalia chini ya muda wa miezi minne. Visa vya shule kuteketezwa vimeongezeka kote nchini. Kisa kingine kilichogonga vichwa vya habari ni kile cha shule ya upili ya Dr. Cliff Memorial iliyoko katika kaunti ya Kilifi, ambapo wanafunzi wa shule hiyo waligoma baada ya timu moja ya kabumbu kufungwa mabao 5-0 katika mechi iliyochezwa siku ya Jumapili iliyopita, ambapo maafisa wa polisi hii leo wamewakamata wanafunzi 14 wa shule hiyo wanaoshukiwa kuanzisha mgomo huo. Kulingana na uchunguzi, wanafunzi wa shule hiyo wanasemekana kuchukua hatua hiyo baada ya shule hiyo kuwakataza nafasi ya kujionea mechi hiyo. Kutokana na hayo, wanafunzi wote wa shule ya Dr. Craft Memorial wameamrishwa kurejea shuleni wakiwa wamekamilisha karo ya mula wa pili. Kisa kingine ambapo mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Kipsigis waligoma baada ya kubadilishiwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Siku ya Jumatatu, wanafunzi wa shule ya upili ya Kericho T-Boys nao waligoma. Baada ya migomo hiyo, jana shule ya upili ya Kericho nayo pia iligoma ikifuata mkondo wa shule ya wasichana ya Kipsigis. Hii kiashiria kuwa shule tatu katika kaunti ya Kericho zimefungwa kutokana na mgomo wa wanafunzi kwa chini ya muda wa wiki moja pekee. Nilifanikiwa kuzungumza naye mwanasaikolojia anayefahamika kama Louis Okello ili kupata tathmini zaidi. Na jambo kubwa mambo ambayo inachangia sana sana migomo ya vijana katika mashule, kwanza kabisa ni mambo sana sana matumizi ya madawa ya kulevya. Maana wengi naswa wakati huu, msimu huu wa COVID-19, wakati walikuwa nyumbani wengi, kwa sababu kawaida ya vijana ni kujaribu mambo, na unajua kila mtu alipatwa kwa hali ambao hawakuelewa na hakuna mtu alikuwa amejitayarisha. So watoto waliporudi nyumbani, nimejua pakubwa kuna wale wamejaribu kutumia madawa ya kulevya. Na kawaida haya matumizi inafanya watoto wasije wako na shida hiyo ya matumizi ya dawa ya kulevya. Jambo la kwanza ni kwamba wanakuwa na aggression kifulani, wana shida ya kutulia na kuweza kufuata taratibu iliyo kwa mashule. Jambo la pili ni kwamba mashule zimefunguliwa na hakuna nafasi ya kupumzika. Maana muhula zimewekwa karibu 4 sasa, na mapumziko ni chini ya siku 20 ama hata chini ya wiki moja. Na akili ya mtu inahitaji nafasi ya kupumzika kwa kweli. So walimu wamechoka, watoto wamechoka, na ni kama watu wako katika crisis ya kuweza kukaa kwa shule. Na kawaida ya watu wa vijana ni kwamba wakichoka wanatafuta njia yoyote na wanatumia mbinu yoyote na sababu yoyote ya kutaka kutoka mahali. Kulingana na Louis Okello, tatizo la ongezeko wa migomo shuleni linaweza kurekebishwa iwapo wanafunzi watapewa nafasi ya kusikilizwa. Hatuna njia nyingine bali ni kutafuta jinsi ambavyo watoto wanaweza kupata nafasi kila wakati wa kuzungumza ama kuwa na miradi, kwa sababu shule nyingi ambazo hazijaadhirika na mambo ya mgomo wako na njia maalum ya kuweza kufanya, you know, tuseme health talks. Wako na wataalam na wako na watu wale wanasimamia watoto na kujua mambo ya kiakili, na pia kuhakikisha ya kwamba wako na mtu ambaye wanaweza kuzungumza nao. Shadra Kareria, Look Up TV, Nairobi.
Na labda kutoka